tunafunga hata YouTube wako. Na vile hata hao waliniambia tunaenda tuna dance na hao madem, tunafanya kila kitu na hao madem. Lakini siwezi weka udem kwa nyumba. So hiyo ni kitu iko kwa women. So I wish ladies mjue hivyo. I wish mjue hivyo. So kitu ya kwanza mimi nitakuwa tu saa hizi. Nikikuja leo mambo poa. Tupelekane hivi kesho kama ukama. Tukutane kwa keja tufanye vile tutafanya. Kitu ya kwanza hapo na kwa nimepiga X. That's true. Usi mama watoto. Okay. Nataka mama watoto. So wewe you are just an object. Okay. You are just an object. Unaona? So I wish ladies mjue. I wish mjue, to those wenye wajue, I wish tu mjue. Yeah, sijui kama nanipata. Yeah, so the moment wewe umekuwa easy go, wewe kwanza kategoria ya bibi wewe ondoka. Kategoria ya bibi ondoka. So wewe tuko saizi, tujibambe, tufanye training. Then marriage, tafuta mchana. In fact, awa jamaa wasanii walikuwa waniambia, maze mimi kifika time ya kumari, mina rudi church. Nitafute ka church girl, niweke. So, nyinyi wenye mnaenda na fashion, dressing, okay, kuna fashion kwa kuvaa. Decency. So, kuna fashion mara mbili. Kuna fashion yenye ni decent, na kuna fashion ya the other side. So, at the other side, nyinyi mkivaa hivyo, nyinyi wa sahi, nyinyi madisafi ya sahi, lakini mama watoto, hapana. Hiyo tu unafaa ujue, mama watoto hapana. Siwezi kubali mtoto wangu alelewe na... Yeah, I can't. To the defense of the guys, even this is bone of my bone and flesh. Alifurahi kwa sababu ya Kenya aliona. Aku kakana ya kajua karakta nini. Kenya aliona kwanza. So, hivyo tu ndio waliumbwa, hakuna Kenya we can do about it. But Kenya pita amesema kuhusu wako modest fashion. It's fashion, but it's modest. Sasa hiyo balance ni tricky lakini lazima ikue struck. Yeah.